Yo, this is to my boy IBRAHIM Onami, official leader. Huku Yues, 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 Huku Yues. Nachukua phone yangu napiga browsing up and down, na cheki ni nini nitacheki. Nafungua TikTok, nataka kuangalia ni nini nitacheka. Naangalia ndani naona IBRAHIM Onami, napiga pause nasikiza ni nini anasema. Kumbe ni jamaa yule anaishi kule states, anasema kweli kule states maisha ni rahisi. Ebu nisikize kwanza. One day one time tunamforce manze, ebu create content uende pale kwenye YouTube. Lakini siku hizi amebadilisha jina pale YouTube, anajita Huku Yues. Huku Yues anatesa kwa sababu siku hizi analeta content real, hadi wengine wanamuonea wivu kama Huku Yues. Huku Yues, Huku Yues, Huku Yues, Huku Yues, Huku Yues, Huku Yues, Huku Yues. Nilijaza green card nikajua vile life ni ngumu kule US. Mabesti wangu wala kwa US wananiambia life ni ngumu, ati nikienda huko nitarudi one time. Wananiambia hauwezi lala, na vile mimi ni mluya napenda kulala, nikisha kula ugali na lala. Nimecheki vile life ni cheap, huu boy ametisho vile life ni cheap. Nimetamani kupeleka Mercedes na vile ametuonyesha pale gari ni cheap. Ebu cheki vile huyo boy ni humble, ebu cheki vile ametulia, ebu cheki vile anang'ara. Hana speed la life lakini ana make dough. Hii ni kwa ma haters. Unaishi states lakini we ni hater. Cheki man, ingia pale YouTube, subscribe, like. Huku Yues, Huku Yues, tunataka fikishe 100k. Huku Yues, Huku Yues, peace yo, Huku Yues.